Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'du. Kuna umuhimu sana katika maisha yetu ya kindoa ama ya kifamilia. Kuna umuhimu wa kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala badala ya kufuata vyanzo vingine vinavyotoa maelekezo na kanuni namna ya kuishi mume na mke katika maisha yao ya ndoa. Kanuni zinazosema wajibu wa huyu ni upi na huyu ni upi, na haki za hawa wanandoa kwa kila mmoja wao ni zipi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye amemuumba mwanadamu na anamjua mwanadamu, na amesema katika Qur'ani kwamba amewapa wanadamu sheria, zikiwemo sheria za miamala na sheria za wanandoa. Amewapa sheria zinazoendana na maumbile yao. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala akaita sheria yake kuwa ni maumbile. Faqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha. Sheria zake ni sawa sawa na maumbile, au zinaendana sambamba na maumbile ambayo amewaumbia wanadamu. Kwa mfano akasema katika Qur'ani, miongoni mwa hizo kanuni za wanandoa, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi, na wanawake wanayo haki ambayo wanawadai wanaume sawa sawa na ile ambayo wanadaiwa. Mpaka hapa sheria imegawa haki sawa kati ya mwanamume na mwanamke. Kisha Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala akasema walirrijali alayhinna daraja, lakini wanaume wana daraja ya juu. Ukiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walirrijali alayhinna daraja, kwamba wanaume wana daraja ya ziada na ya juu, yani kuwazidi wanawake daraja, yani hadhi na haki za ziada. Ukitaamali utagundua ni kwa sababu pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanamume majukumu ya ziada, kama alivyosema wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya kile walichokitoa katika mali zao. Hiyo ni sababu ya kumzidi daraja mwanamke. Lakini kadhalika akasema bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din, kwa sababu tu kimaumbile Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala amempa mwanamume vitu vya ziada tofauti na mwanamke. Kwa hivyo kwa sababu kama hizo Mwenyezi Mungu Azza Jalla amemuona mwanamume kwamba kwa hiyo ziada amestahiki haki ya ziada na amestahiki hadhi ya ziada, na kwa hivyo yeye katika familia anakuwa ni kiongozi tofauti na mwanamke. Tunamwambia mwanamke mtii mumeo, lakini hatumwambii mwanamume mtii mkeo. Kwa mwanamke tunatumia lugha ya mtii mumeo, kwa mwanamume tunamwambia mhurumie na kuwa mpole kwa mkeo. Ama kufuata sheria za binadamu, tatizo lake linakuja hapa kwamba wanadamu wanatofautiana rai. Kwa mfano tukisema wanandoa waishi kwa mujibu wa makubaliano kati ya mume na mke, bado pia ni mushkeli, kwa sababu kuna tofauti ya fikra kati ya mwanamume na mwanamke, na kadhalika kuna kila mmoja kuvuta upande wake. Na ikiwa tutasema watungiwe kanuni na sheria za miamala yao na watu wengine tofauti na wao, kadhalika bado ni mushkeli, kwa sababu wanautunga hizo sheria ni binadamu na wana mapungufu, na pia wakati wanazitunga hizo sheria watajiangalia wao kadhalika, kwa sababu wao ni sehemu ya kutekeleza hizo sheria. Kwa hivyo sheria hizo zitakuwa zina mapungufu sambamba na ile sifa ya mapungufu ambayo mwanadamu anayo. Lakini ikiwa tunaweza kusema kwamba yani wanandoa au wanadamu watungiwe sheria na wanadamu wenzi wao, litakuja swali, kwa nini wasitungiwe, yani wasiwekewe sheria na yule aliyewaumba? Kati ya sheria za yule ambaye amewaumba na anawajua, na hizi sheria walizotungiwa na wanadamu wenzi wao, ni zipi zitakazokuwa ni bora zaidi?
bila shaka sheria ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala inawafaa zaidi wanadamu. Ndio maana wale watu ambao wanaamua kuishi kwa sheria ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, wakazikubali na wakazipokea, inakuwa ni michache sana migongano baina yao, na ikitokea inakuwa ni rahisi kusuluhisha, tofauti na ndoa ya watu ambao wanaishi kwa mujibu wa akili zao na rai zao na fikra zao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika kila la khairi, atujalie ni kusikiliza maneno na kufuata yale mazuri yake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.